Ni hakiki na tendeti mtazamaji. Mimi ni Ben Chumba, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ishara ni Lansa Odinga. Taarifa yetu kuu mtazamaji ni kwamba watahiniwa milioni 2.2 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato KCSE katika vituo 10,565 kuanzia kesho. Baraza la kitaifa la mtihani nchini limesema liko tayari kusimamia mtihani huo ambao utafanywa chini ya ulinzi mkali. Yanajiri huku wanafunzi pia wakijiandaa kufanya mtihani wa grade ya 6 wiki ijayo. Kamili kuhusu maandalizi ya mwisho. Baada ya sherehe za siku kuu ya mashujaa, watahiniwa wa kidato cha 4 wanatarajiwa kuanza mtihani wao wa kitaifa hapo kesho. In total this year, ladies and gentlemen, 1,313,913 candidates will sit for the Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, while 965,501 candidates will sit for the Kenya National Certificate for Secondary Education, KCSE. Katika kaunti ya Murang'a, watahiniwa 31,651 wanatarajiwa kufanya mtihani huo. Katika KCSE, wasichana watakuwa 16,146 na wavulana ambao watafanya huu mtihani wa kidato cha 4 ni 15,538. Kwa ujumla tutakuwa na wanafunzi wa KCSE 31,684. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Murang'a Ann Kilu alithibitisha kuwa utaratibu unaohitajika umewekwa ili kuzuia udanganyifu, huku walimu wakuu katika kaunti hiyo wakionyesha imani katika maandalizi ya watahiniwa wao kwa mtihani huo wa mwisho. Tumewaambia wasiwe na uoga, tumehakikisha kwamba hakutakuwa na jambo lolote litafanya huu mtihani tusipate kitu inaitwa zero irregularity. Zaidi ya hayo, baraza hilo la mtihani linasema limejiandaa kwa mtihani wa tathmini ya grade ya 6 KPSEA ambao ni sehemu ya mfumo mpya wa elimu CBC kati ya tarehe 28 mwezi Oktoba hadi tarehe 1 mwezi Novemba. Watahiniwa milioni 1,303,913 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KPSEA katika vituo 35,567. Mitihani ya mwaka huu inafanywa baada ya ratiba ya masomo kutatizika kutokana na mafuriko na maandamano katika baadhi ya maeneo. I take this opportunity to wish all the candidates throughout our country Kenya to wish them a very good performance and a moment that is peaceful, hopeful. Joseph Wahungu, Darubini.